Dira ya jioni. Mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, karibu tena kwenye wasa wa Dira jioni, ikiwa ni segment yetu ya mwisho. Kama nilivyokujuvia hapo awali, tutakuwa na wageni ambao tutazungumza nao kuhusiana na kuelekea siku ya kimataifa ya uelewa kuhusu ualbino. Nipo na Bwana Mohamed Abdallah ambaye ni katibu wa jumuiya ya watu wenye ualbino Zanzibar, lakini pia tunaye mratibu wake Clara Maliwa ambaye ni mratibu masuala ya jinsia na ujumuishaji, ambao tutazungumza nao kuelekea siku ya kimataifa ya uelewa kuhusu ualbino. Karibuni sana kwenye studio zetu za Zanzibar Cable Television. Bila shaka kupotezi au kuna shida yote mlipata? Hapana. Uko vyema? Uko vizuri. Yaani kwa mfano hapo unaambiwa bana kesho itabidi uje tena hapa. Maana yake huwezi kuanza tena kwamba sasa kwa changamoto ambazo tutazieleza baadaye za ualbino lazima utaelekeza. Sawa, asante sana. Karibu sana na mjisikie mko nyumbani kabisa. Na lengo ni kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na siku hizi, lakini pia kuwaelewa watu wenye ulemavu wa ngozi ama albino tunawaita. Sawa, karibu sana. Na tukianza kwa Madam Clara, tukizungumzia ualbino, kwanza mtazamaji anataka kufahamu ni nini? Kwa mapana tunasema ualbino ni ile hali ya kukosa rangi ya asili, au kwa Kiingereza tunasema melanin. Rangi ya asili nikimaanisha rangi ya asili ya eneo la jamii yako. Kwa maana hiyo kuna rangi ya asili, kuna wa Asia, kuna wa Marekani, wanakuwa na rangi zao za asili. Weupe. Kwa Afrika sisi rangi yetu ya asili ni nyeusi. Kwa hiyo tunakosa ile melanin, na ndipo inapokuwa kwa Afrika tunaonekana zaidi, yani tuko visible zaidi kuliko mabara mengine, lakini ualbino upo kote duniani. Ualbino unatokea tu pale vinasaba kutoka kwa baba na mama vinavyokutana. Kwa hiyo ni hali ya kurithi, sio hali ya kuambukiza, ni hali ya kurithi. Na kutokana na kukosekana na hizo melanin au tuseme hiyo rangi ya asili, inasababisha kukosekana kuathirika kwa nywele, ngozi na macho. Nywele, ngozi na macho. Ngozi inaathirika kwa maana ya kwamba ile melanin ilikuwa inasaidia kukinga ile mionzi ya jua inapoingia katika ngozi isibounce moja kwa moja kwenye ngozi. Inachujwa na kuruhusu amount ambayo inatakiwa kuingia, lakini kwetu sisi ni tofauti. Mionzi ikija inapiga direct, kama hujajikinga unapata madhara. Na madhara mengine tunayapata katika macho, uone hafifu. Kwa mfano ukiwa kwenye mwanga mwingi au kwenye tuseme jua kali, na ndipo unaona kwenye jua labda wengi tunakuwa tunafinya macho. Unafinya yale macho kwa ajili ya kujaribu kucontrol amount of light, kile kiwango cha mwanga ambacho kinatakiwa kiingie katika macho, ambapo sisi tumekosa ile melanin ya kufanya hiyo kazi. Na kwa maana hiyo melanin ni ule homoni ambaye ama ni nani? Ni melanin ni ile ni tuseme ni ile rangi kinasaba ambacho kinazalisha hiyo rangi ya asili. Okay, ndio. Ni mfano wa cell ambazo zinazalisha rangi. Hiyo rangi sasa ndiyo kinga kwa ajili ya mionzi ya jua. Okay. Sasa hii kizalishaji sisi hatunacho, au utakuta kama tunacho basi kina udhaifu fulani na kiasi kidogo. Sawa, tuendelee Madam Clara. Kwa maana hiyo sasa kwa mtoto mwenye ualbino ili azaliwe ni lazima baba na mama wote wawe wamebeba hivyo vinasaba. Haiwezekani kawa kwa baba peke yake, haiwezekani kawa kwa mama peke yake. Tumeshuhudia ndoa nyingi sana zikivunjika, au watoto wengi sana wenye ualbino wakilelewa na mzazi mmoja, hasa upande wa mama, kwa lawama kwamba wewe mama, huyu mtoto si wa kwangu kwa sababu kwetu hakuna. Lakini ili mtoto yule atuke lazima hivyo vinasaba vikutane. Na tukitrace kwa mfano kwetu sisi, mimi mama yangu ana melanin, baba yangu ana melanin. Tumejaribu kutrace vizazi na vizazi, hatujaikuta hiyo ualbino, lakini unakuta ni kitu kilikuwepo hata miongo mingapi nyuma. Kwa hiyo sio hali ambayo inaonekana kwa macho, hauambukizi. Sifa yake inarithiwa tu. Kwa mfano mimi watoto wangu wote ni carrier. Watoto wa Mohamed wote ni carrier. Na wale carriers watakapoenda kukutana na carriers wenzao
kuna uwezekano mtoto mwenye ualbino akazaliwa. Kwa hiyo ile carrier itabebwa kwenda vizazi na vizazi. Anaweza sikutane na mtoto mwenye ualbino akapeleka ile carrier kwa mwingine. Kwa hiyo huo ndio ualbino. Kwa maana kama mfano mimi nikawa albino mfano, au mtu mwenye rangi nyeusi ama hana vinasaba kabisa. Inawezekana mimi, unajua kwa sababu sisi tunajihisi weusi, tunahisi hatuna vile vinasaba, lakini kuna watu weusi na vinasaba hivyo na wanazaa watoto ambao wanakosa vinasaba hivyo. Sasa kwa mfano ikitokezea mimi sina kabisa wala kwenye mambo inheritance sina kabisa. Maraki kama nitoa albino, uwezekano kuzaa mtoto rangi nyeusi upo. Kwa sababu nilivyokufahamu ni mtu ambaye vinasaba hivi vipatikane upande wa baba na mama. Ni lazima. Kwa maana kama mmoja hana, mtoto anaweza kuzaliwa kawaida. Hawezi kuzaliwa mwenye albino. Hawezi. Okay. Hata kama sisi hapa mimi na Muhammad tukioana sasa hivi, 90% tutazaa watoto wenye albino kwa sababu sisi ni tumevibeba moja kwa moja. Okay. Lakini kwa sababu kaoa mke mwenye melanin na mimi nimeolewa na mume mwenye melanin, watoto wetu wametoka carrier. Kama mume wangu ana vinasaba, basi kadri ninavyoendelea kuzaa, kama Mungu atajalia nikaendelea kuzaa, kama anavyo vinasaba, maana yake atatoka, unaweza ukampata moja ya 4 ya watoto anaweza. Sawa, tutoke. Bila shaka tumeshafahamu vizuri kuhusiana na ama kuhusiana na jambo hilo, kwa albino ni nini, nadhani kiko vizuri sana. Sasa tuelekee kwenye siku yetu ya maadhimisho. Kwa nini tuseme kwa nini kuna siku hii? Kila kitu kina sababu yake. Kwa nini siku hii? Ni kweli kabisa. Kama nilivyoeleza awali, ualbino katika Afrika ni kitu ambacho kinaonekana ni cha ajabu. Na diriki kusema kwamba ni aina ya ulemavu ambayo inapitia unyanyapaa mkubwa zaidi kuliko aina nyingine yoyote, ikifuatiwa na ile ya ulemavu wa akili. Ndio. Nasema hivi kwa sababu ukiangalia namba ya watu wenye ualbino ambao wamepoteza maisha, ambao wameachiwa ulemavu wa pili au wa tatu, ni wengi kwa sababu ya imani na dhana potofu. Na kutokana na hayo yote ambayo yalikuwa yakifanyika, walikuwa wakiuawa wakiwa wadogo. Ushaisikia kwamba watu wenye albino hawafi, wanayeyuka tu. Walikuwa wanaua vikiwa vidogo vimezaliwa tu. Hiyo ipo. Wanapotea, wanavanish. Kwa hiyo mtoto anapozaliwa vile ana albino, kananyongwa pale pale. Ameenda wapi? Amepotea. Kwa hiyo ile ikazaa zile dhana potofu zilizaliwa nyingi sana enzi hizo. Ukimgusa anapotea, ukifanya hivi anapotea. Sasa baadaye ikaja kwamba hawa ukitumia viungo vyao unapata pesa. Vinatumika kama antena ya kutafuta madini, unakatwa viungo vyako vinawekwa. Lakini nikwambie kitu kwamba mtangazaji, hivi viungo vingekuwa kweli vinafanya kazi, mimi na ndugu yangu tusingekuwa hapa. Kwanza tusingekuwa hapa, tungekuwa tushawindwa. Lakini kwa sababu walienda na hawajafanikiwa, ndio maana tuko hapa leo. Ndio. Hiyo ni namba 1. Namba 2 ndio kama hivyo ulivyokuwa unasema. Kuna wengine wanaamini sisi tuna bahati, wengine wanaamini sisi tuna nuksi. Kwa hiyo kutokana na hayo yote, basi wakatokea wadau mbalimbali wakapeleka ili swala katika ngazi za Umoja wa Mataifa kwamba hawa viumbe tunawapoteza, hii ni species inapotea. Kutokana na yale na ushahidi wote uliokusanywa, nakumbuka alikuwepo bwana mmoja anaitwa Peter Ash kutoka Canada, naye ana ualbino pia. Ndio. Na UN wakaikubali ile tarehe, ilikuwa ni 2013. Ndio. 2014 mwaka uliofuata UN wakaikubali na wakaitangaza kwamba tarehe 13 mwezi wa 6 kila mwaka ndio tutakuwa tunaadhimisha siku ya uelewa kuhusiana na ualbino. Tunaita understanding albinism. Ili wewe na mimi tuelewe ualbino ni nini. Ukishaelewa lengo, utaacha ubaguzi, utaacha kumkimbia mke wako akizaa mtoto mwenye ualbino, utaacha mila potofu, utampatia fursa sawa na watoto wengine, naye atakuwa mtu katika watu. Sawa. Mimi hapa nataka tuzungumzie bwana Muhammad bana, uzungumzie kuhusiana na changamoto. Bila shaka wewe ni miongoni mwa hao watu wenye albino na unapitia mengi. Kwa upande wako, labda unahisi changamoto ambazo albino unapitia, licha kwamba sasa hivi serikali na uelewa umekuwa mpana. Bila shaka jana sio leo wala miaka nyuma sio sasa, serikali imekuwa ikipiga vita, lakini pia ikiwa inatoa elimu kuhusiana na jambo hili. Kwa kweli mimi mmoja ambaye nikiona watu wenye albino, maana yake naona ni miongoni mwa jamii yetu na ni miongoni mwa wenzetu, wana haki kama wenzetu na kila kitu. Kwa hiyo kwa sasa tuzungumzie sasa
Changamoto ambazo labda mnapitia ni za binadamu waliopo kwenye jamii ama ni zile za kimaumbile? Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza tupo katika kujifunza. Kabisa. Hata tupo kwa kipindi lakini tupo kujifunza. Kabisa. Napenda nikuweke sawa kidogo. Ndio. Tusitumie neno maalbino, tutumie watu wenye ulemavu. Watu wenye albino. Watu wenye albino. Yes, kwa sababu ile kauli watu wenye ulemavu wa ngozi, tutumie watu wenye albino itakaa vizuri zaidi. Sawa. Nirekebishe kidogo samani. Watu wenye ulemavu wa ngozi tunaikataa kwa sababu mtu mwenye albino anakuwa na uoni hafifu, anakuwa na ngozi ambayo tayari ipo sensitive kwenye jua. Kwa hiyo unapotumia kitu kimoja, tayari kimoja unakuwa umekiacha. Okay, sawa. Kwa hiyo tuseme watu wenye ualbino. Na tunasema watu wenye kwa sababu ualbino upo kwa wanyama, upo kwa mimea, upo kwa viumbe vingine hai.